nikakuja na feri. Feri ilikuwa kwa mai maingi hivyo mai. Unaona hiyo ilia. Maanisha Ilia kubwa. Ilia. Ilia. Kuferi kwa ilia? Au unamaanisha bahari? Oh, bahari. Ona hiyo bahari. Dry spell is really in Kenya. Maina. Please, utamuga muhiki wako muthi. Anikava Julia Rokita last month. Ale raithi muno. Kale mete. Akataraki ona kageko. Reke twaratane guteithia mateithanagia ri. Bunda ĩno ngiri 10 na hĩndĩ ndũrĩ no gũkombera ngũkombagira nĩ ũndũ wa hiki. Uma. Unaiona upande wa kushoto? Sasa fanya hivi, ingia hapo utapata askari. Askari hapo mwambie uende nyumba, unaenda nyumba namba 22. Nyumba namba 22. Sawa, karibu. Sasa hii niko tayari, utapanda hapo hivi nitakupokea. Nice. Asante. Panda tu. Sawa. Karibu. Kai. Ni wewe? Wow. Hata siamini ni wewe. Kai, hata mimi siamini. Si umefika? Kai, nimefika. Hii nyumba yote ni yako? Ni yangu. Acha tuweke mzigo chini kwanza. Siamini. Hii nyumba yote ni yako? Wow. Karibu, asante. Have a seat. Thank you. Wow. Nasi umeumbika. Siamini macho yangu. Hii nyumba yote ni yako? Nyumba ni yangu, sijali. Unakaa peke yako? Nakaa peke yangu? Acha nikwambie. Unajua nimekuwa vizuri. Ungekuwa hapa Pwani, ungekuwa tunaelewa. Wewe ungekuwa umetoka Wataita. Mimi ni Mtaita Mkiambu. Kweli. So beautiful. Siamini. Niambie, safari ilikuwaje? Ilikuwa mzuri. Nilikuja na hizo SGR. Gari ya moshi. Alafu nikakuja na bajaji. Bajaji yenye uniambia. Alafu nikakuja na feri. Feri ilikuwa kwa mai maingi hivyo mai. Unaona hiyo ilia. Maanisha ilia kubwa. Ilia. Ilia. Kuferi kwa ilia? Au unamaanisha bahari? Oh, bahari. Ona hiyo bahari. Sio sasa nikakuja hapa sasa. Na kweli umefika. Ilikuwa ni ndoto langu. Si nitakuwa tunafurahia. Unanukia vizuri. Asante. Sukari yetu hapa. Wacha tu nikae hapa. Na comfortable. Wow. Msichana. Wewe na hakika Mungu alikuumba Jumapili. Aliniumba Monday ndio kwa. Monday. Jumapili unajua? Urembo wako nikiangalia macho yako meupe kama gololi. Gololi? Kisha hiyo mdomo, meno yako pia. Na hiyo rangi ya maziwa. Maziwa? Kujibu umeumbwa wewe. Nikakupatia siku zako za kuzaliwa. Nikukula waru, viazi hizo. Viazi zinakutoa hivi? Viazi za Kiambu. Kiambu mtu anakulanga. Sasa nikwambie hapa. Tunakupatia kukununua samaki wa kupaka. Kupaka? Kupaka inapakwa nazi.
Nathi gwetu tu aku. Sio nazi. Coconut ile unachukua unaweka kwa mbuzi. Unakuna kwa mbuzi. Kuna? Kwenda kupeleka na kuonyesha. Utaelewa sasa. Oh. Nini shida? Huko kuna joto? Joto. Mtu anaweza fornicate. Tuseme kufornicate sasa. Uweke hii kipepeo hii. Feni imeharibika, mashini yangu imeharibika. Lakini usijali. Wacha nikuchukulie kinywaji kwanza. Baridi nitakuletea. Kidogo tu. Kai. Yeye ni dago wira. Mukosti na no rena ito. Wow. No goko. Kwikara tari gwakwa ndoka gũgũikarama. Akinya ite. Na gwitũ nĩ iria cia mbaũ. We. Kwega. Kinya TV. TV ndonire kũ gwitũ nĩ ile ya black and white. Sasa ndio hii. Shikilia hapa. Jemke kando hapa. Cheers. Kidogo tu ndio. Wacha nitakunywa. Nitakunywa. Sema kuangukia. Nimeangukia vitu hapa. Kimeumbwa hiki kidem kimeumbwa kweli kina mapaja. Lakini ujinga kimebeba ujinga kishago yote. We, hizo nyonyo. Kafogo njukire guku. No rena nyumba thaka. Kafogo njukire ndikae gutuo nyau. Ndiraikara guku. Kuno ndiraikara. Hapa ni kudundia. Hii atajua amefika pwani. Hizi vitu ni zangu leo. Ndazerua kurarua. Atajua kweli amefika ndipo. Rudakika. Rono rena mbeca. Ni kumuria tau. Atigo atari onaki. Ndiramuria cio. Wakiri ko ndiraikara rudakika. Lakini rushamba kwa nayo. Hapa mimi nimeangukia. Hapa nimetoboa. Wow. Hadi ni moto. Wacha nikwambie uameza vizuri. Mpaka natamani tu mimi ungekuwa na meza. Sasa nimekuja hapa for sleepover ya 1 month. 1 month. Mola kaisikia ombi langu. Asante sana. Mke vizuri. Mwezi mzima tutakaa na wewe. Sasa si unajua si kukuja na nguo si kukuja nazo. Lakini sasa watu hivyo hivyo. Si unajua 1 month lazima ni buy manguo, bikini za kuswim, bikini na nitwaje hizi za huku hivyo. Unajua nimekuja na za Kiambu. Alafu nataka dera. Dera unasema unataka dera? Unajua utamwa dera ni tako. Utamwa dera ni tako. Unajua bila tako ni kama tu kanzu. Dera bila tako ni kama tu unavalia kanzu. Kanzu ni nini? Unajua ile nguo ya utamaduni ya Islam. Inavaliwa na wanaume. Unajua kwetu nimekuja hadi na mafurana na majacket, na maskirt kubwa zimefika huko. Afu kubwa hivi. Usijali, lakini iko nayo ni smart. Hii. Hii si smart. Acha angalia viatu zako. Hizi viatu huwezi tembea nazo hapa. Unaona hii high heel? Unadunga mchanga. Sasa wewe tutanunua shanga. Na kununua shanga kama 6 hivi kila siku na shanga. Na shangwe tutanunua hadi shangwe. Alafu makeup na makucha hii ino. Hii ya makucha hii ino. Tunaitanga hina. Hina ndio inapakwa makucha. Kisha inachorwa mwili. Unakuwa mrembo zaidi. Sasa unajua mimi
Hiyo yote nitakuletea, nitakununulia. Sijui nitafanya nini na wewe. Alafu nini utanipea kama 20k za pocket money. Alafu hatutafanya kitu kingine kama hujanipatia hizo 20k na Oppo ya selfish. Selfish? Ya kupiga picha. Oh, picha hii. Selfie. Nilipiga picha nitumie mabeste wangu huko kwetu Kiambu. Ya huko beach. Hiyo nitakununulia. Si kwanza twende. Hapana, hatuendi mahali kama haujanipatia hizo vitu zote. Hata kidogo hata hujatoa zile uko nazo tubadilishe nguo at least tuweze kutembea huko. Wewe usijali na kubadilisha, nitabadilisha nikibai zenye utanunua. Sasa hizo zenye utanunua. Sikiza, si umekuja kwangu? Sasa sisi kwanza tupumzike. Hizo nitakupatia simu. Sasa unaenda wapi kwingine? Mimi sijachoka. Kwanza tuende tukanunue hizo vitu. Acha kwanza nitie pesa mahali. Kalwe. Simana anza. Nambola. Sasa nataka hivi. Unaona ile kule kwa Suleimani? Akona mihela yangu. Sindo nichukulie mihela tafadhali. Nimepata hapa kisupa. Nataka kukitreat vizuri. Suleimani ana 80,000 mwambie akupatie 80,000 umkuchie. Kisha umsisahau ule machero, wakachero. Na pia ana 20. Zote chukua hata taxi niletee tafadhali. Nitashukuru sana kaka. Na ndio hizo. Asante. Sasa tunaenda. Lakini umesikia nimeitisha hizo mihela. Si angalau tujiburudishe kidogo. Acha tumgoje. Sasa wewe lazima hizo vitu zote zikuwe hapa. Lazima ziwe. Seje no. Niko rada hiyo rogo. Umetekia bwa wewe siroka kule ndume nafa. Useless. Kinyage kwa kudramenya. Kumbe ni moyo kwa utani. Moyo kwa kitu gani unaingilia modo tokinya? Kwa halia. Tunajifanya Islam. Maka itoke chiko kwa niko pugite ni dago wewe. Wewe yake. Ani guga yake. Ndio naidojega. Ani wako ngande tukuitoke shagi. Kama mopatha. Tukete atendoka kuhika goko mopatha. Ohikireo. Murtada kinya koko. Once you come to coast, kaka mwa coast. Changamka. Patia na kilo nacho na mimi napote kile niko nacho. Maka itoka akenu. Wewe kweli? Wewe. Nataka nywele. Mtu gani? Kaya lakini. Wewe kweli? Ndio soke kule. Na kama maundu mega. Nikuhe kuigithania. Magai. Na ndio kuga magai ndo. Wewe na atigithia. Ndugutithia ndoi. Ugo kitoke numa haha. Uko ndake kule. Ni egoketa kuhika. Ohikeko. Egoko. Kwao. Kwaku. Wena haki. Kana haki sinawe. Goketa ni kuhika ginya ne kugeta buto doka. Kadara. Duwe iko example you can marry. Mundu enda bia. Kai mundu hikanagia korogwo hana. Ukite uko gwetha ti kuheana. Ukite nduko kuhe. Arumeka ni mugahoe. Mwabo kitu gani? Ngai na niguo ndiratete mahinda makwa Facebook ngikwariria. Ukije iyo tonyi kidecirite ndagwira mutaita. Utaita kitu gani? Tundu mundu othe imete cost ni mutaita. Ni githweri kiri uraragia kirakenanagia we mutaita kumbe mugikuyu. Muiretu nekana ngikuhendeto. Ngigwita ri ndigo ni slave queen cia Nairobi. Si hiro iske ihuria. No yuka guku. Ngwatandika ni maguta marĩa mahuka ma ng'ombe metagwo tajiri agadiri. Na gĩthũngũ gĩaku ati fornicate. Fornicate kuga atĩ madam. Oye, ndĩretwo rĩwe mimi kitu gani? Tigithio na kaba ikiroete Kimani wa magathĩti. Ona mwana nĩkĩ? Ndĩcirĩti haha ndona mũthũ kĩrĩa mũndũ mwega mũtaito kũhikia kũnjiga wega. Iroto ciakwa ciothe ciorĩra thĩ njokeri iroto ciakwa. Ndĩcokeria kĩndũ kĩ? Iroto. Irĩkũ? Niĩ nĩũkũhota gũka nĩũkũndehera silicon ndĩrona gũka gũkũ. So beautiful. Okay, na kĩrĩ mũthaka hau ndikũrega rĩ. No gĩthũngũ gĩaku, ũmĩikarĩra waku.
Bura ndondori we andå. Kaĩ cirĩ kuini cikaraga atĩ? Ndå ĩrĩa cikaraga. We atirĩrĩ Maina. Nĩkĩ mũgĩire na inegene gũkũ nginya broti tũrarigwo nĩkĩ? Mũhiki nĩokire. No nake rĩ, nĩ mũgathi. Atirĩrĩ, nĩ atĩa madam? Wega biũ. Atirĩrĩ Maina. Ngũheire nyũmba mathaa merĩ. Ndakũhe mathaa merĩ rĩu handũ ha weke ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ inegene mũrarehe gũkũ gwakwa. Mathaa merĩ magĩthirire. Nginya nyũmba nĩ ene. Na nĩ gũkoranĩte ũrĩa thaka Ngai. Nĩ inyuĩ rĩrĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũranegenania nĩkĩ tondũ ahoire nyũmba mũrĩki ũrĩa mũreka. Niĩ ndĩrakora inegene. Serious rĩ inegene mathaa merĩ nĩ mathirire. Ona rĩu marorete rĩu mathaa matatũ. Okay na budget. Ngiri 50 ndĩraruta kũniĩ. Atĩ ngiri 50 ndĩmũnengere atĩ ake jipambe. Atĩrĩrĩ, handũ ha kũhutia mũndũ aretia ngiri 50. Yes, madam. Umĩte kũ? Oni. Kũrĩa gwa Kiambu. Kiambu. Ndũndũri. Atĩrĩrĩ. Umĩra Kiambu woka Mombatha. Ndũndũri. Atĩ? Nyumĩra Kiambu, ono ũranjĩrĩte Facebook-inĩ atĩ njũke. Ũreciria Mombatha woka nĩ kwa Njĩreciria ndoka Mombatha rĩ, iroto ciakwa cia gũka Mombatha nĩ ciakinyanĩra na nyone mũthuri. No hikio Mombatha. Mombasa raha. Handũ ha Mombasa raha wakwa nĩ Mombasa subua. Na rada laki Ngabo tiga ũrimũ. We Maina, nĩ ũgũtiga ũrimũ. Rehe mbeca ciakwa na ume na mũhikio wa. Niĩ ndiruma gũkũ atahete bia ya gũcoka gwitũ. Haiya, nĩ ũrahetwo ya gũka Mombatha? Ndĩrahetwo ya gũka na ya gũcoka nĩ ũrakĩhe. Atĩrĩrĩ, ndũkĩneane bia yathi. Ekĩte atĩ. Atĩ ũndũ wĩkĩte. Dry spell is really in Kenya. Atĩrĩrĩ Maina, ĩkoguo please, mũhiki waku mũthi. Anikava Julia okita last month. Arĩ raithi mũno. Akakaremete. Na katarakĩoneka geko. Kako. Matatũ. Atĩ matatũ. Madam, mwariganĩrwo ha? Niĩ twariganĩrwo ndoka. Ndĩrokĩte gũikara kũhika. Ndirakuĩte nguo. Ndamwĩra njĩkĩre shopping ya nguo. Arega. Ũngĩmwĩka atĩa? No nĩ arenda kũnyita. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩka atĩa? No ũrigwo ũrĩa ũngĩmwĩka. Arabu rĩ ndacoka ngaigua nĩ mũgĩkũũ tani wa kũrĩa ũguo Nyandarua. Nĩ mũgete bea rĩ. Na goka rĩ. Atĩrĩrĩ, social media ĩhenetie andũ aingĩ. Kaima. Ũkaima kũu guothe ũgatũmĩrwo bea atĩ nĩ gũka woka. Ta makakaba mũndũ ũĩ. Niĩ ona tereke ngwĩre. Kuma rĩ na ũmũthĩ gũcoka kũhũthĩra gatururu karĩa ka mbatũ. Atĩrĩrĩ, kaba rĩrĩ wenda wega social media ĩtetie andũ aingĩ mũno. Magathũkia mĩciĩ yao. Bea. Mũndũ ũyũ rĩ, ndagĩka ithano na hatirĩ ũndũ ũreka. Kwenjarĩria atĩrĩrĩ. Ndagĩka ya gaitũ rĩ. Ndũkĩnyamũkĩra kĩndĩkĩmono kwa nĩ ithano. Ngiri ithano. No ngũnengerie ithano reke tũharatane gũteithia mateithanagia rĩ. Bunda ĩno ngiri 10 na hĩndĩ ndũrĩ no gũkombera ngũkombagĩra nĩ ũndũ wa hiki. Uma mũhiki umai gwakwa. Umai gwakwa. Ndũkĩkatirĩrĩ. Kakombe mbeca ũmũtiga haha. Ndaratigwo gwakwa. Ndiragũtiga we. Tũrathiĩ nawe nginya ũhe bia. Ũheane bia ya gũcoka nayo. Atĩrĩrĩ, nĩ mũragũthana gĩthũrai kĩanyu. Madam, unanidunga na gĩthũrai. Ũrahe nginya bia ũguo. Atĩrĩrĩ. Kũnyita. Botige nĩ ũramũnyita kĩa hinya. Tiga kũmũnyita kĩa hinya na nĩ wagiria kũnyita. Ndĩramũnyita nginya na gũkũ. Rĩu rĩ nyitanĩrai kĩa hinya na kũu no ti gũkũ gwakwa. Ndwendete. Umai gũkũ. Niĩ hatirĩ ũndũ ũkũrĩkĩte. Maina, atĩrĩrĩ taimai gwakwa. Social media kamuoni ũhoro kondani huko. Jogu. Eti kama gaitugo nake okay gwenda kũigua. Tikiuru no rĩu rĩ. Jogu. Umai. Jogu.